Allah, wakumbukeni hao watu. Hakuna watu wenye thamani katika maisha yako na katika dunia yako mpaka kesho akhera. Ni sababu ya wewe kuingia motoni au peponi ni mama na baba. Sijui ni Newcastle, hao wote ni vumbi tu, takataka. Mama, baba. Qur'an ina sura 114, sura 15, sura 8 zinamtaja baba na mama. Qur'an, hebu tafuta wapi ametajwa rafiki yako, ametajwa chawa wako, na kukumbusheni tena, na ndiyo mada yangu ya leo. Jambo lingine na kukumbusheni tena Waislamu, huu ni mwezi wa Jumada Thania unakuja. Twendeni umra. Waislamu, twendeni umra. Twende tukaizuru nyumba ya Mwenyezi Mungu Makka. Twende tukamzuru Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Swala moja katika msikiti wa Makka, swala moja katika msikiti wa Makka unapata 100,000. Swala moja katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam unapata sala 1000. Swala moja msikiti wa Makka unapata sala 100,000. Kwa hiyo katika msikiti wa Makka, msikiti wa Makka ukisali sala 5, alfajiri, adhuhuri, alasiri, maghrib, isha, unapata 500,000 kwa siku. Madina unapata sala 5,000 kwa siku. Kwa hiyo unakaa siku 2 Maka, unapata sala 1,000,000. Unakaa siku 4 Maka, unapata sala 2,000,000. Wewe nenda kaswali swala popote, hata katika nchi za Kiarabu, mpaka uende huko unaona ndio nini, Ulaya, Washington, si Kremlin, si UK, si wapi, hata uswali wapi ni sala ya kawaida tu, isipokuwa katika msikiti wa Aqsa Palestine unapata sala 500. Waislamu, pesa mnazo kwenda umra, dola 1,500, 1,600, tiketi, hoteli, kwenda na kurudi, itabakia pesa yako ya matumizi. Umekwenda kuiona nyumba ya Allah, unaishika Kaaba kwa mkono wako, unasema na Allah, na unakwenda kwenye Kaaba pale unasema ya Rabbi, nakuomba, nipo katika nyumba yako, nipo katika mji wako, nimefanyiwa 1, 2, 3, kuna huyu, unawataja jina kimoyo moyo, alafu mwachie Mwenyezi Mungu. Na hasa unapokuwa umefika sehemu ya mlango wa Kaaba, ukifanikiwa unafika pale, unasema twendeni ndugu zangu, twendeni Maka tukafanya umra. Haya yote yanayofanywa na hawa, twende tukawashtaki Maka, twende tukawashtaki Maka, kama vile Abraham alivyotaka kuivunja Al-Kaaba kabla mtume hajazaliwa, kwa miaka 50 kuzaliwa kwake, ameandaa jeshi kuja kuivunja Al-Kaaba. Chuki ya Uislamu, akaja mpaka sehemu kati ya Muzdalifa na Mina, mpakani. Kama uko na mimi nitakuonyesha ni hapa. Mwenyezi Mungu akawatuma ndege, tayran ababil, ndege ababil, jamaat, makundi kwa makundi, tarmihim bihijaratin min sijil. Wale ndege walikuwa wanawapiga askari wa Abraham, na yeye mwenyewe mawe yametoka motoni, yamechomwa, faj'alahum ka'asfin ma'kul, yale mawe yaliyovuruga ikawa kama vile majani yaliyotafunwa na mnyama. Ndivyo Mwenyezi Mungu alivyofanya. Walitaka kuivunja Kaaba. Sasa na mimi nakwambia Uislamu, msipate tabu. Mtu yoyote ni jeuri, huna uwezo wa kwenda Maka, tafadhali amka usiku, sema na Mungu, ya Rabbi, huyu fulani, ya Rabbi, hawa watu, ya Rabbi, shughulika nao. Unaopiga suratul Ra'd, piga yote, alafu unaopiga na suratul Fil mara 73.
chukua hiyo, inaitwa babua kitumbua, na lazima mtu achomeke, msipate tabu. Twendeni Maka ndugu zangu, twende tukamwone Rasulullah Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Twende tukamzuru Rasulullah. Hakuna kiumbe bora duniani, hakuna kiumbe bora duniani, hakuna kiumbe mwema duniani, mwema mpaka kiyama itasimama, mwanzo wa dunia mpaka dunia inaondoka. Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Kilab ibn Murrah ibn Mudrika ibn Ilyas ibn Nizar ibn Ma'ad ibn Adnan alayhi salatu wassalam. Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi sahihi Mtume anasema, inni la a'rifu hajaran bi Makkah kana yusallimu alayya qabla an ub'ath wa inni la a'rifuhu al'an. Mtume anasema kuna jiwe hapa Maka nalifahamu lilipo, kwenye mlima lilipo, kabla sijapewa utume, nikipita linanitolea salamu, salamu alayka ya Muhammad, salamu alayka ya Muhammad. Mtume akasema inni wa inni la a'rifuhu al'an, hili jiwe sasa hivi ninalijua. Wewe kuna staa wako hata European country amepata kutolewa salamu, hata kenge. Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ya man kallamatu al-ghazala, Mtume amepata kuzungumza na mnyama mbaa. Siku moja mtu mmoja amekuja akamkuta Mtume sallallahu alayhi wasallam amekaa na watu Madina, akamwambia man anta, wewe ni nani? Akamwambia ana Rasulullah, mimi ni mtume wa Allah. Yule bana ile jeuri, yani anamuona mtume ni mtu wa kawaida tu. Akamwambia man yashhadu, ni nani atakaye kushuhudia kwamba wewe ni mtume wa Mungu? Mtume akamwambia ishhad, isal hadha al-qab, muulize huyu kenge. Yule bana alikuwa amemshika kenge. Yule kenge akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah. Kenge anatamka, nashuhudia kwamba hapana mola mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa Allah, Mungu mmoja ambaye hakuzaa hakuzaliwa, na wewe Muhammad ni mtume wa Allah. Huyo ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Twendeni ndugu zangu, twendeni. Hawa maimamu wenu hawa waadhini wenu wanakaa miaka yote hiyo, kwa nini msiwadhamini kuwapeleka umra? Wadhaminini kuwapelekea umra hawa. Wallahi ni fungu kwako, umra yake na wewe unapewa. Hata kama umebakia hapa unaendelea na shughuli zako. Jipongeni Waislamu. Bwana, mimi hawa waadhini wawili, mimi hawa wafanya usafi wawili wa kina mama, mimi maimamu wawili au watatu takwa, mnawapeleka Maka na Madina, wanakwenda kuoneshwa kwamba hapa ndio hivi, hapa ndio hivi, hapa ndio hivi, mpaka wanapaona nyumbani Muhammad alikozaliwa sallallahu alaihi wasallam, mpaka pahala ambapo kuna mti ulikwenda kutoa shahada, ukasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Huyo ndio Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, Maka imejaa. Nilikuwa naangalia leo alfajiri, juu wamefungua kwa sababu chini kumejaa. Bado wanaoingia airport, wengine wanaanzia Madina wanakuja Maka, wengine wanaanzia Maka wanakwenda kuanzia Madina. Ndugu zangu, hii mali inapita, mali hii inapita. Dola 1500, 1600, dola 2000. Twendeni ndugu zangu, wallahi twende tukaseme shida zetu. Hata kama mama ama baba ni wagonjwa sana, hawawezi kutembea, wewe uwezo wako
unakwenda kuwafanyia umra. Kama wewe huna nafasi, mtafute mtu unayemwamini, umra ya baba yangu, umra ya mama yangu, naomba ukanitajie shida zangu, nimefanyiwa 1, 2, 3. Unasimama pale kwenye Alkaaba pembeni, unakaa chini, unapiga alamu tara 73 kwa yoyote aliyemfanyia ubaya huyu bwana, unamjua pahala alipo na kukumbusha tena. Hii ndio hotuba yangu ya leo. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wal dhikril hakim. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله الذي جعلنا من الناصحين وأفهمنا من علوم العلماء الراسخين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، أذكركم مرة ثانية، nakukumbusheni tena sura ya 16 aya 111, 112, 113. Allah anasema, wadaraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan fakafarat bi an'amillah fa'adhaqaha Allahu libasal ju'i wal khawf bima kanu yasna'un wa laqad ja'ahum rasulun minhum fakadzabuhu faakhadhahumul adhabu wa hum zalimun. Nakukumbusheni tena sura 16 aya 111, 112, 113. Wadaraba Allahu mathala, Qur'ani inasema Allah amepiga mfano, ametoa mfano qarya wa nchi, kanat amina, ile nchi ilikuwa na amani. Sikiliza Qur'ani hiyo. Sifa ya pili, mutmainna, ilikuwa na utulivu. Sifa ya tatu, yatiha rizquha ragadan min kulli makan, kipato cha wananchi wa pale kinatoka katika kila sehemu, wanapohangaika watu kutafuta riziki zao. Haya mambo matatu, amani, utulivu, mzunguko wa biashara upo namna hii. Haya ilikuwa Qur'ani inasema fakafarat bi an'amillah, wananchi wa pale wakakufuru neema za Mungu, wakauana, wakadhulumiana, wakakabana, wakaibiana simu, wakarogana, wakachoma nyumba za watu, mali za watu, wakaiba mali za watu, mpaka inafikia mtu ukitaka kumjua kwamba huyo amelaaniwa, anaingia kwenye duka linauza pedi, mwanamume anaiba pedi, anakimbia nazo. Mungu tunakuomba, wale wote walioiba pedi katika maduka, wanamume wote, jalia watoke hedhi, watembee wakiwa wamevaa pedi, watie adabu. Wamedhulumu mali za watu, wameiba mali za watu, wameharibu mali za watu, wamechoma mali za watu, lakini yuko huyu aliyewatuma, aliyewashawishi. Allahu a'lam, mimi simjui, Allah anamjua. Wallahi Allah anamjua, wallahi Allah anamjua, na wapo pahala Allah anawajua. Allah, utukufu wa jina lako, almutakabbiru almuntaqimu almudhillu aljabbar, wapelekee jeshi lako lisilojulikana kwenda kushughulika na hawa watu vijana, wakakufuru neema za Mungu. Nini kilichotokea? Faadhaqaha Allahu libasa al-ju', Allah akawateremshia adhabu ya njaa, ugumu wa maisha, wal khawf, na hofu. Watanzania hapo sawasawa hivi sasa, sio sawasawa na mwaka jana.
Yani watu, kila mtu utamkuta anazungumza lake, na kila unapokwenda kwenye mitandao, yani kila unavyosikiliza mitandao ndivyo unapatwa na ugonjwa wa wasiwasi. Watu wa mitandao, waandishi wa habari, chonde na kurudieni tena popote mlipo, mpaka ndani ya nchi, acheni fitna za habari za uongo, acheni kuchochea, andika habari sahihi ya kweli, unabakia salama. Lakini kama wewe unaandika habari ya uongo, inafitinisha mtu na mtu, watu na watu, jamii na jamii, mpaka wanachukiana, mwandishi wa habari wewe, hutoboi, adhabu ya kaburi na kusubiri. Ushahidi wa haya ninayosema katika Sahih Bukhari, hadithi inasimuliwa na Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Abdullah ibn Abbas, marra an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bi qabrayn, Mtume siku moja alipita kwenye makaburi mawili. Faqala, akawaambia masahaba, innahuma, yani ashaba hadhihi al-qubur, yani hawa waliozikwa katika kaburi hili na kaburi hili, yuadhabani, hivi sasa wanachomwa, wanaadhibiwa, wanapata kichapo, wanadundwa, wanatafunwa, wanaliwa kaburini. Mtume akasema, wama yuadhabani fi kabir, lakini adhabu hii ambayo wanaadhibiwa sasa hivi kaburini, watu wengi ukiwaambia wataona ya kawaida. Inakuwaje? Mtume akasema, bala, kwani innahu kabir, wa fi riwayati innahu la kabir, ni adhabu kubwa. Mtume akaanza kuwaambia, sikilizeni waandishi wa habari na wenzangu kama mimi, amma ahaduhuma, ama hili kaburi la kwanza, fakana yamshi bin namima, alikuwa anafanya kazi kusambaza fitna, watu wanakikiana, wanagombana, wanakuwa na hofu, wanandugu hawaelewani. Yamshi bin namima, an-namam yufsid baina an-nas, ينقل الأخبار الكذبة، الأحاديث الكذبة، ينقل الأحاديث الكذبة في المجتمع الذي يعيش فيه الناس. ليش؟ إفسادا للأمة. أنا أميز habari za uongo. Sababu nini? Yeye anapata viewers, watu wana like, watu wana share. Ndani ya muda mchache ameshakuwa walioangalia 300,000 mpaka milioni, anapata pesa. My friend, hiyo pesa mwanangu utakwenda kuchomwa nayo. Kufitinisha, fitna. Wa amma al-akhar, huyu mwingine huyu, fakana la yastatiru min bawlihi, alikuwa hajikingi na cheche za mkojo. Waislamu tunakwenda chooni, tunajisaidia kama tunavyotaka. Kila tone moja iliyopata kwenye mguu wako utachomwa sindano ya moto. Kaburini kuna nyoka anaitwa Shujaun Aqra. Huamini haya ninayoyasema, subiri ufe. Huyu nyoka ana upara hapa, na huu upara ni sumu imeganda. Miaka ya hiyo sumu Allah anaijua. Nyoka huyu ni special kwa watu watatu. Mtu wa kwanza, mfitinishaji, mpaka watu wakagombana, mpaka watu wakaharibu mali za watu, wakaiba mali za watu. Tutakinukisha, tutakiwasha. Huyu mtu anachochea watu namna hii. La'anaka Allah aynama kunt wa akhzaka Allah aynama kunt wa qatalaka Allah aynama kunt. Nas'alu Allah azza wa jalla an yuhlikaka aynama kunt. Huyu nyoka ni special kwa mtu mfitinishaji. Kuna ndugu hawaelewani, kufitinisha, mnaingia madalali wa mashamba, madalali wa majumba, madalali wa biashara, mnaingia nyinyi. Hiyo nyumba mchana nayo anauza bei kubwa sana. Nenda kwa yule, nenda pale kwa Nyamala Ujiji pale, kuna nyumba nzuri sana.
Huyu mwingine dalali anambadilisha dalali mwenzake. Tunamjua sisi kijiweni kwetu, huyo muongo, madalali ya mchomoe. Na wengine madalali wamo rafiki sana, hii wataipata, chukueni. Baadaye wataniuliza ilikuwaje? Naambia mimi nakutoboeni tu. Nyinyi rafiki zangu, lakini nakutoboeni. Wengine ni wanaleta fitna kati ya uchumba. Huyu ndio kaleta barua, eti anataka mtoe kumwoe mwanene. Hafai. Kunguru wote tunamjua, kipapai huyo. Fitna. Mwingine anapeleka fitna kwa mke wa mtu, anaulizwa shosti, una kifua? Nacho kifua. Kifua unacho? Nacho. Nikwambie, niambie shosti, mumeo kaongeza. Na ni kweli kawa mke wa pili. Huyu dada huyu cha umbea kaja, mpe bakuli la urojo anywe, umbea apate kuuacha, utoboi kaburini. Haya yote ninayosema, si Mabusaganya na maneno makali sana, lakini mimi nikuzungumze na wewe maneno ya baikoko alamba, kwani wewe ni nani kwangu? Wewe umeletwa duniani kwa muda mfupi, kama na mimi nimeletwa duniani kwa muda mfupi. Unanipa pumzi wewe, unanipa riziki wewe, unanipa uhai. Wewe ndio unanifanya mimi kaitwa Mabusaganya ama Hashim, ni Allah bas, na ndio unanipa status Allah. Lakini jambo ambalo ni baya nitasema, sikutaji jina. Ikiwa panatajwa wavuta skanka, wakati wewe huvuti skanka, aka bangi au jarusha, panatajwa wavuta bangi, alafu wewe unakasirika. Kwa nini wanatajwa wavuta bangi? Wewe mwenyewe mvuta bangi. Kumdhania mtu vibaya ni vibaya, lakini na wewe kusababisha watu wakudhanie vibaya ni vibaya. Kwa hiyo huyu mtu hatachomoa. Ndugu zangu katika imani, Waislamu wenzangu, na kukumbusheni tena, limekaa baraza la wanachuoni wa Kiislamu Tanzania, taasisi karibuni 24-26, wametoa kauli, wametoa mwongozo chini ya Mheshimiwa Mufti Abu Bakr ibn Zuwayr ibn Ali ibn Mbwana hafidhahullah wa barakallahu lahu fi umri. Manhaji ya Ahlusunna wal Jamaa ni kumtii kiongozi. Ameshirikiana na taasisi zote za Kiislamu Tanzania, wakati wametupa mwelekeo, na sasa hivi Sheikh Suleiman ametupa vile vile. Na kuombeni Waislamu wenzangu Tanzania nzima, tarehe 9 wametupa mwongozo, itakuwepo haitakuwepo, tutulie nyumbani, tutulie nyumbani. Na hata mtu akikwambia ingia barabarani, mwambie hapana. Nyewe wanaume wa Kiislamu, nikuulizeni, hivi mwanaume mwenzie akikwambia oya twende chooni, mwanaume mwenzie oya twende chooni, wewe unasemaje? Wewe unaingia naye chooni tu, msaidia mwanaume mwenzie twende chooni, tufanye nini? Hawe twende tu, kufanya nini? Oya mwanangu wewe, tuzinguana chooni, nenda wewe. Kila mtu ana paipu yake na ina muda wake, nenda wewe. Kwa hiyo Waislamu Tanzania nzima na kuombeni kwa jina la yule Allah aliyeumba mbingu 7 na ardhi 7 na akaiteremsha Qur'an kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kwa heshima na taadhima ya hao wanachuoni waliokaa jana au juzi wamepoteza muda wao mpaka pale kuja kutoa mwongozo kwa usalama wa nchi, amani ya nchi. Tusimame na viongozi. Atakayetoka barabarani shauri yake. Sasa Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua hao wanaosema tarehe 9, je, watakuwepo hai? Qur'an sura Luqman, wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Mwanadamu hajui anapofariki. Chukua hiyo.
sura 31. Na kuombeni haya yote ni chuki dhidi ya Uislamu wasiwasi. Acheni watuchukie, acheni wauchukie Uislamu. Na Qur'ani ishasema wama tukfi suduruhum akbar, chuki inayofichwa vifuani mwao dhidi ya Uislamu na Waislamu ni kubwa. Hiyo isipate tabu. Ingelikuwa kama Waislamu wanavyochukiwa duniani, saizi wasingekuwepo, lakini ni sababu ya nani? Ya Allah, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na kuombeni Waislamu wenzangu, tufanye dua kila mmoja. Leo ni siku ya Ijumaa, chukueni baada ya salatu al-asr, kila Muislamu kaa faragha. Kama uko kwenye shughuli zako mishemishe, sawa, lakini kwa wale ambao utakaokuwa tuna dakika 20, nusu saa au dakika 40, saa nzima, na kuombeni Waislamu popote pale, hasa nyinyi mnaonisikia hapa, baada ya alasiri asitoke mtu msikitini leo. Kama umetoka umekwenda washroom, umetawadha, umerudi, na kuombeni kuanzia saa 10:30 tuanze kupiga suratul Fil. Hiyo haichagui hiyo. Babua suratul Fil mara 73 na suratul idha zulzilatil ardu zilzalaha mara 15. Kumbabua yeyote anayetaka kuvunja amani ya Tanzania, ababuke yeye. Allah unasema, unamwambia Allah baada ya suratul Fil, kama ulivyomwangamiza Abraha alivyotaka kuvunja nyumba yako na mji wako, huyu jamaa shughulika naye. Hiyo ndio kinga yetu. Fakafarat bi an'amillah faadhaqaha Allahu libasa al-ju' wal khawf bima kanu libasa al-ju' wal khawf bima kanu yasnaun. Ni kwa sababu ya yale waliyofanya. Qur'ani inasema walaqad ja'ahum rasulun minhum, waliendewa na mitume miongoni mwao, fakadhabuhu, wakawambia waongo, fakadhabuhu, wakawanyanyapaa. Na ndio maana kuna watu wameniambia, na kuna wengine kwenye mitandao wametukana. Niliwahi kuzungumza hapa, kwa nini kila anapokuwa kiongozi ni Muislamu mnatoa matamko? Na nilitumia maneno kulingana na watu wenyewe walivyo, kwa sababu mtu akiwa mkorofi zungumza naye ili akujue wewe ni nani. Mtu akija kibinadamu zungumza naye kibinadamu. Lakini wapo waliolaumu, Lusaganya umetumia, umekuwa kali, umezungumza maneno makali. Sasa ndiyo haya wanauchukia Uislamu. Na niliwapa historia wakati wa mzee Ali Hassan Mwinyi rahimahullah, alikuwa anaitwa mwalimu wa madrasa pale chuo kikuu miaka ya 82, 83, 84, 89 pale. Na kuna mtu mmoja pale chuoni alikuwa anaitwa Mr. Punch. Alitukana sana. Akaja bia Mzee Mkapa, watu wakatulia, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa mwamba, hataki upuuzi. Akaja JK, Allah muhifadhi, ambaye atanjeni, katukana sana. Kosa lake ni Jakaya Mrisho Kikwete, lakini hakujali mtu. Nchi ilikuwa kama mwasasite, nyote ni mashahidi. Anacheka sana, anasafiri sana, mpaka kuna baadhi ya waheshimiwa waliwahi kusema, lakini pale Jangwani akamtambulisha mwamba chuma hicho. Mekiona chuma kwa mkono, mimi nasafiri, nacheka sana, chuma hicho. Mwanangu chuma, alipokuja mwanangu, watu maofisini walikuwa wanakula miongo wakati wa lunch serikalini, chuma hicho. Na alisema sitaki kujaribiwa. Na unaulizwa hela wewe umeipata wapi?
Mnajua yote chuma kile. Watu wa tamko wote walikwenda washroom na walikuwa wamebanwa na matumbo ya kuharisha kimya. Hakuna aliyethubutu. Amekuja mama, siku alipokuja tu kuchaguliwa, ule mtandio alitukanwa na mtu mmoja katika moja ya makanisa. Alimtukana, akamtukana mama. Mimi kama mimi sikumwacha, nilimpa maneno yake yapo kwenye mitandao, sitaki kuyakariri. Hivi mtandio unazuia nini? Angalia wanawake wanapofanya kazi ofisini, wanapotembea uchi. Jana nipo kwenye gari na kwenda mjini, namuona dada mmoja mweupe kibonge, pisi imetulia, nguo imempanda mpaka inakaribia kufika huku kwenye daftari za stationery huku nyuma, wala hajali. Lakini wakati huo akionekana mwanamke amevaa hijab, amejifunika macho, hutu tu Uislamu, mujahidina mujahidati. Yaani watu wamekuwa na chuki ya Uislamu mpaka wanaogopa ndevu. Unaogopa ndevu? Bob Marley alikuwa na ndevu. Kwa Jamaica, mzee wa bangi alikuwa na ndevu. Fashion iliyoko kwa South Africa nishakwenda. Washikaji wote wa South Africa, fashion ya mjini, ili uonekane kwamba wewe ni mtoto wa mjini, wote wana ndevu, lakini wakabali na wapiga skanka na wana kabali fulani ya kunyonga inaitwa kabali nati. Jobe, nenda wewe. Lakini mtu anaogopa ndevu, na ukivaa na kanzu kuna watu wanakuwa na hofu. 2010 nakwenda umra, na waongoza watu pale airport ya Mwanza. Wamepita mahujaji wote, nilikuwa naongoza. Mimi kama kiongozi nimebakia nyuma, wapite wote, lakini ile sehemu ya mkanda ile mnaweka, mnakuwa viatu, mnafanya nini, ikawekwa pale. Wamepita watu wote, akapita kijana mmoja alikuwa anafanya na baba yake mzazi. Yule kijana ana ndevu, alikuwa anasomea udokta, ametoka katika moja ya nchi za nchi. Ana ndevu ile kijana. Kibiolojia ni familia wako hivi. Mara 3 anazuiliwa, wamemsearch. Mashine haipigi kelele. Mara 3 mwisho yule bwana alibadilika kisaikolojia kwamba anaonekana sasa amekerwa. Nikamshika hapa kwenye bega, nikamwambia tulia. Wakamsearch, wakamwambia pita. Tumekwenda kule, tunasubiri ticket. Tumekwenda ile sehemu ya kuingia departure vile mpaka tunaingia kwenye ndege, kisaikolojia haiko vizuri. Nikamwambia unajua sababu nini? Wanaogopa ndevu na kofia. Ndevu. Qur'ani inasema la antum ashaddu rahbatan fi sudurihim min Allah dhalika bi annahum qaumun la yafqahun. Nyinyi Waislamu mnatisha katika vifua vya hawa makafiri kuliko wanavyomwogopa Mungu. Kwa sababu gani? Qur'ani inasema sababu hawana akili. Huwezi kuogopa ndevu. Yaani anajua kwamba huyo atajilipua. Kumbe hata huko mfukoni yana. Lakini anaweza kapita mwana hapa. Mwana kabisa anatambaa. Wala hamna neno. Kwa hiyo nakuombeni Waislamu, kuweni wapole, kuweni watiifu kwa mheshimiwa mufti na timu ya taasisi za Kiislamu. Mimi binafsi yangu nimewasikiliza juzi kwa muda wote, nimewaangalia na ninaweka kwenye sikio. Mwisho alipokuwa anatoa yale maazimio, Sheikh Kundeja hafidhahullah, kamsikiliza ambaye ndiye alikuwa anatoa maazimio. Naomba tufuate muongozo ule. Tunahitaji amani. Allah, tunakuomba, wewe ndiye uliyeiumba Tanzania na wewe ndiye uliyeweka neema ya amani Tanzania. Yoyote unayemjua anataka kuleta shari, kuna Watanzania maskini, kuna Watanzania walemavu, kuna Watanzania ni wagonjwa, kuna madaktari ambao wanahudumia wagonjwa,
kuna watoto ambao ni yatima, hawana wa kuwahudumia, lakini wapo watu wanawasimamia, na kuna watu wanafanya khairati, wapo. Sasa huyu akileta shari ya Rabbi, yeye na timu yake, kheri nyingi zitapotea. Tunakuomba Allah, wale wenye shari na Tanzania na Watanzania unawajua, popote pale walipo, hata kama wako nchi za nje, shughulika nao wakiwa huko huko kwenye IT zao. Allah shughulika nao. Wewe ndio uliomuondoa Abu Jahal, wewe ndio uliomuondoa Umayya bin Khalaf, wewe ndio uliomuondoa Firaun, wewe ndio uliomuondoa Qarun, wewe ndio uliomuondoa Ka'b al-Ashraf aliyekuwa anamtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa chuki yao ilikuwa ni Uislamu, chuki yao ilikuwa ni Uislamu. Firaun alifika pahala akasema mimi ndio Mungu. Firaun, mimi ndio Mungu. Mungu akampiga show. Siku moja Firaun, rejea katika tafsiri ya Imam Qurtubi rahimahullah katika sura An-Nazi'at, utakwenda kuikuta hiki kisa. Firaun aliingia chooni kwenda kushusha mzigo, alikuwa na Instagram, TikTok. Ghafla Ibilisi akaingia kwa picha ya binadamu. Wakati wa Firaun, mheshimiwa Firaun anashusha mzigo chooni. Wewe umesikia Mungu anakwenda chooni? Mungu anakwenda haja ndogo. Lakini Firaun alisema ana rabbukum al-a'la. Qur'ani imenukuu hiyo. Basi Ibilisi akampata kule chooni. Firaun yuko kwenye shimo lile la choo, akashtuka. Akamuuliza, wewe ni nani? Akamwambia, mheshimiwa, umesahau? Wewe si ndio Mungu wangu ulioniumba? Amna, mimi sikujui wewe ni nani? Unijui? Akamuuliza Firaun, kwanza unafanya nini? Anamtoa ishara. Maana yake ni kwamba kama ni Mungu unakuja chooni, haja kubwa, haja ndogo. Sasa lakini Mungu amemuondoa. Na Firaun yule pale Egypt, nishapita pale mara mbili. Ile Firaun, ukiangalia mwili wake namna alivyoozeshwa, mwamba, ukimwangalia mchana, chakula cha mchana kama ni samaki wa kukaanga, nyama hodi, kichefuchefu. Aliyedai yeye ni Mungu. Sasa tunamuomba Allah, na kuna ambao walisema wamuue Mtume Muhammad na wamwalize Uislamu, na kuna wale wa Roma wawili, kuna Waroma wawili walitumwa kutoka Roma mwaka 557 Hijiria. Chukua hiyo, rejea kitabu Ad-Durr al-Manthur fi Ma'alim Dar ar-Rasul al-Amin cha Sheikh Ghali Shankaiti. Hicho kitabu kisa kipo, rejea katika Wafa bi akhbari al-Mustafa ya Imam Sambuni rahimahullah, rejea katika kitabu Al-Hujurat al-Sharifa tarikhan cha Adnan Safwan au Safwan Adnan mwaka 557 sawa na mwaka 443 walitumwa wazungu wawili kutoka Roma kuja kulifukua kaburi la Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hatimaye ikajulikana. Hichi kisa na kiacha hapa, ipo siku tutakuja kukimalizia. Yani walikuwa wanataka wahamishe mwili wa Mtume waupeleke Roma, wamchukue Mtume, lakini mtu mmoja Nuruddin Zanki aliota mara 3 Mtume anakuja, anamwambia unamwona huyu na huyu, hawa jamaa wanachimba kaburi langu, wanakuja huko. Mara ya pili akashtuka, kalala, akamwambia unamwona huyu na huyu, hawa jamaa wanakuja. Mara ya 3 akaota tena, unamwona huyu jamaa, huyu na huyu wanakuja. Hatimaye wale jamaa wakaja, wakakamatwa, wakaulizwa vizuri sana, wakakiri kuingia kule walipokuwa wanachimba. Ilikuwa shimo limefika handaki pale ambapo wanaposimama sasa hivi kumtolea salamu Mtume, salamu alayka ya Rasulullah, ndipo walipokuwa wamefika chini. Wakatoa ushahidi kwamba ni kweli sisi tumetokea Moroko, lakini sio Moroko, tumetokea Roma, tumetumwa kutoka Roma kuchukua mwili wa huyu Muhammad kwenda kuweka kule Ulaya. Wakapigwa panga, vichwa vikakatwa, na pahala walipochinjiwa, kama uko na mimi nitakwambia ni hapa. Sasa chuki haikuanza leo, na kuombeni Waislamu msitafutiwe sababu. Sawa, msitafutiwe sababu. Wasiwasi ndiyo akili. Tulieni, simameni pamoja na serikali yenu, simameni pamoja na watu wa usalama, askari wetu wa usalama. Ninavyowajua mimi, kabla ya vurugu hili la 29
mwanajeshi wa Kitanzania, polisi, review, polisi sijui nani, ukikutana naye amwambie mambo poa mwanangu. Siku nyingine tunaweza kupiga hata mnene, lakini sasa hivi hawacheki na mtu. Tumeyataka wenyewe. Walikuwa ni rafiki, lakini tumeyavuruga wenyewe, tumeyakanyaga. Sasa ukishakuwa umekanyaga tu kidogo, umekanyaga, rudi nyuma ili ubakie salama. Na kuombeni tusijengewe chuki. Watanzania tuliokuwa wengi tuna ndugu zetu wa Kristo, ima ubabani ama umamani, na tuna rafiki wengine ni wa Kristo, tunafanya nao kazi mpaka maofisini, na kuna marafiki wengine wa Kristo ni kama ndugu yako wa Uislamu. Kila Muislamu anajua. Sasa tusijengewe chuki katika pahala tunachukiana na hawa. Chukua mfano mtu kama mimi ni Msagani, wako Makatoliki, wako Anglican. Hapa kuna familia kina Ngoma, unalinganishaje na hawa? Kuna kina George Batega, George Lusingi. Waislamu, tafadhali, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, ukiamini unakuwa na akili. Naomba mtulie, tusimame na mama, tumwombee mama, tumwombee sana mama. Anakerwa sana, lakini Mwenyezi Mungu amuondolee maradhi ya aina yoyote, ambia afya njema. Mwishoni, nawaomba waheshimiwa mawaziri walioteuliwa, manaibu waziri na waliopata vyeo mbalimbali. Tunaona kwenye mitandao mnatukanwa, na hao wengine wanaotukana hata kodi ya nyumba hawana. Ninaingia katikati oya, anamtukana mheshimiwa waziri, anamnyamba. Na kuombeni waheshimiwa mawaziri mlioteuliwa na wale ambao hamkuteuliwa, riziki yenu inakuja. Tulieni, mitume wa Mungu walitukanwa, lakini waniendelee na kazi ya Mungu, na nyinyi endeleeni na kazi ya nchi. Mtume Musa aliambiwa na busha, hana busha, na hapo na busha. Mtume Muhammad aliambiwa mchawi, si mchawi. Mtume Muhammad aliambiwa ni mgani, yani hazari, mgumba kabisa. Ikaelezwa habari Maka kwamba ni mgumba, wakati ana watoto 7. Kwa bibi Khadija mke mkubwa watoto 6, kwa mama Maria mke mmoja watoto 7, akaitwa mgumba. Kwa hiyo na mashehe mjiandae kuitwa mashehe ubwabwa, shehe pilau, shehe wali mweupe, shehe nyama. Mpaka leo mashehe wanaitwa TRA, mashehe wa mizinga. Vumilia, usipate tabu. Mimi natukana sana, lakini naona kama wananiongezea energy mwilini, nazidi kung'ang'ana. Maana unapomtukana mtu alafu hajui kama unamtukana, unapata ugonjwa wa vidonda vya tumbo. Na ndio maana hamponi pressure, ndio maana hamponi vidonda vya tumbo. Tuache mashonde, tuache chuki za ukewenza. Maana katika watu wenye chuki mbaya ni wakewenza. Anakuwa na chuki mpaka kila wakati anasikia chef, kisa anamchukia mke mwenzake, mpaka wanarugana. Kwa hiyo mawaziri, waheshimiwa mawaziri, sijawahi kukutana na nyinyi na wala sihitaji. Najua msipendi kuwa chawa. Mimi nataka niwe na Allah na Rasulullah. Tukikutana, oya, salamu alaykum wa Islam. Kama mchana au asubuhi, mchana nimekutana na mheshimiwa mmoja, tumesalimiana, tumekuta baada ya mchana, bibi salama, yeye akaanza na zake na mimi nikaanza na zake. Tunaishi namna hii. Na rafiki zangu wa Kristo wengi natania nao sana. Kwa hiyo Waislamu wenzangu, tumsikilize mufti na baraza la mashehe. Tukiwafuata hawa watu na tukasimama na amri ya nchi yetu, wallahi Allah atatuletea neema, na Mwenyezi Mungu hii shari atawarudishia wenyewe. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warḍa Allahumma an jami'i sahabati Rasulillah
أبو بكر رضي الله عنه، وعمر رضي الله عنه، وعثمان رضي الله عنه، وعلي رضي الله عنه، وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقم الصلاة. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة وقد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. استووا واعتدلوا. Duyuyor sanatları tutsal sahip oluşuyor. Böyle bir imari oluşuyor. Kepala kuluk